Utajiju! Hii ndo tabu za kukaa uswahili. Oya, mshikaji ondoka mwa. Wewe, oo, usizarau uswahilini wewe. Oya, ondoka. Achana na mimi. Ai, ondoka, toka hapo. Wewe mtasukula pole jamaa ndio mambo. Afu wewe unja. Kuna watu wapambe. Wewe nyumba yako hii. Hivi ungejenga nyumba watu wangeishi nyumba yako. Na hii satandano sikoingia mu. Ndio maana mmenyimwa nyumba nyinyi. Kwa maana unasemaje sasa? Kwa maana unasema nyenge jenga yako, nyenge yako. Nisubiri huko huko. Nisubiri nini? Wewe, wewe. Nisubiri. Njoo. Nikogope. Njoo. Bomba, njoo. Ah, kuja kwa. Unakuja kupiga mswaki dirishani siwende hata chooni huko yani mtu na heshima mimi naongeza mvunjike vizuri viuno maana kila siku dirishani unajifanya unajua kupiga mswaki ukitoka hapa swaki lenyewe limejaa midamu kibao kisenya tele je kuna mtu au watu ambao wanakukera mpaka unajiuliza nifanyeje basi hofondoa maana vunja kero ipo kwa ajili yako tuma ujumbe katika namba ifuatayo Na kazi, tuachie sisi. Vunja kero. Kero zako, kwisha. Imekubamba. Leo hii inambamba dada Sharifa. Anachokifahamu Sharifa ni kwamba kuna mpango mzima. Kazi moja kali sana. Asichokifahamu ni kwamba toka ameingia ndani ofisi. Yuko ndani ya himaya ya mtandao wa kupata utajiri faster. Ndio ile unakuona mafanikio ya unayoona haraka zaidi kwa haraka zaidi. Inakuaje? Ah, utaki kuendesha range. Bosi anajaribu kumweleza mpango mzima kwamba kuna njia ya faster au njia ya haraka ya kutajirika. Lakini Sharifa anaonekana sijui nataka sitaki kisha anataka mpaka pale amekubali sasa unaonana na boss
Mkuu. Hmm. Kuna mgeni hapo. Yeah. Yeah. Okay. Na boss mwenyewe ndio huyu hapa. Hofu umemjaa ghafla dada Sharifa. Anatamani kukimbia, lakini vile vile anatamani kubaki. Kimya. Anajua ndio mwisho wa maisha yake nini? Jamani nakufa. Sharifa, usiogope. Utajiri hauji kirahisi rahisi hivyo. Na mimiza basi. Mambie ndio, mambie ndio. Hatatu. Hatatu. Mpaka sasa Sharifa hata dalili ya kukimbia hana. Ina maana? Si amekubali tu. Kazi ndio naanza hivyo. Piga magoti. Kujuta kunaanzaga hivi hivi. Kinachofuata? Mkuu anatisha. Kama jini. Sharifa anaonyesha kukubali hali. Sasa imefika sehemu ya muhimu ya kuvishwa taji na kuonyeshwa kwamba hivi sasa ndio anaingia katika mtandao rasmi. Mpaka hata Kihindi, mkuu anajua lugha nyingi. Jina lako.
Tunamhitaji mtumishi kama wewe. Unatazamaga runinga? Kwa sauti unatazamaga runinga? Ndiyo. Mtu ambaye anajua mambo yote ya dunia. Napenda kipindi gani? Usijali. Napenda ucheshi. Safi sana. Najua Vuvuzela komedisho. Aha. Lazima uwe natazama hiyo. Tunapitisha ujumbe nyingi humo ndani. Sawa? Na kwenye kipindi hicho, utazame kipengele cha mkuba. Imefika kipindi cha mkuu wa kitengo kujionyesha wazi kabisa. Na Sharifa ndipo alipoishiwa nguvu, na hiyo ndio imekubamba mpaka anajiona usijali, inamtokea mtu yeyote. Chukua mataji yenu huko. Ushachelewa, ulishaingizwa kwenye mtandao wewe. Nitakulia. Je, analia kubambwa au analia kwamba alikuwa nusu apate utajiri? Ikamponyoka. Lakini hatuwezi kumwacha hivi hivi. Maana amehangaika sana, kaja hofu mno. Lazima tumwache na kazawadi kadogo. Na hiyo ndio imekubamba. Take 2. Na ukishabambwa mara ya kwanza, ukapiga magoti, ukaanza kusema maneno usiyajua. Ukabambwa mara ya pili tena, lazima tu ukubali hali na kusema usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Lakini kama una mtu ambaye anapenda kumbamba, basi wasiliana nasi kupitia namba ifuatayo, na kazi tuachie sisi. Imekubamba wewe.